alikuwa amesema pia hakutakuwa na serikali ya nusu mkate. Sasa za hii amekaribisha upinzani kwa serikali, akawapatia viti vile alikuwa amesema hakutakuwa serikali ya nusu mkate. Tumeona yote ni alikuwa ameagiza. Senator kwa recognize mzee mtaito na senator. Kwa hivyo mimi yangu tu ni salamu ya Mwenyezi Mungu. Tusalimiane tu kwa hewa. God is good. And all the time. Asante, asante. Mimi unajua kabisa mimi ni wale walikuwa brigade kubwa sana ya kukampenia Ruto akuwe rais. Nikiwa wa UDA. Na kuna maagizo ambayo tuliagiza wananchi. Ya kwanza ilikuwa ni hii ya kupatia hasla pesa ziingie kwa mfuko yako. Mnajua hiyo yote inakuwa ni uongo. Mambo ya mama boga kupia kupewa pesa asiwe naenda kwa shairo, yote imekuwa ni uongo. Watu ya bodaboda waliambiwa vile watapata pesa, hakutakuwa kwenda kwa banki tena kukopa, yote imekuwa ni uongo. Alafu pia alikuwa amesema Ruto mwenyewe na akarudia sana wakati ya kampeni, hakutakuwa na extra judicial killings. Hakuna mtu yoyote atauawa na serikali kiolela olela bila kupelekwa kotini. Hiyo ni Ruto alikuwa amesema tena mara mingi. Yote sasa vile amefanya saa hii, sisi wote tunaona hiyo yote ni uongo. Hapo ndani alikuwa amesema pia hakutakuwa na serikali ya nusu mkate. Sasa za hii amekaribisha upinzani kwa serikali, akawapatia viti vile alikuwa amesema hakutakuwa serikali ya nusu mkate. Tumeona yote ni alikuwa ameagiza mapastors wote na mabishop pia naye atarete serikali ya mtu alikuwa na kampeni na Biblia kuonyeshana hapo vizuri. Saa hii makanisa yote mabishops wanaambiwa watakuwa kilipa kodi. Amedanganya nani? Mawaidha. Amedanganya Mungu. Sasa sisi tukiangalia namna hii, Saida alikuwa anafanya kampeni. Alisema Saida walishinda wataongoza serikali yao kama vile Kibaki alikuwa anaongoza. Kwa sababu kila mtu anatambua serikali ya Kibaki na Kalonzo Musyoka ilikuwa na mabana. Ilifanya kazi, si kweli? Si mnakumbuka? Yeye alisema ataongoza kama nani? Kibaki na Kalonzo. Sasa vile sisi wote tumeona yeye hakusoma maneno sawa sawa kwa ya Kibaki na Kalonzo. Sasa sisi ambaye tumekuwa kwa UDA tumekuwa very very disappointed na kuchagua Ruto. Sisi tumeamua pamoja na Wakenya wengine ya kwamba yule mtu anajua vile serikali ya Kibaki iliongozwa, yule alikuwa anaishikilia akiwa vice president na sio mwingine ni Dr. Simi Kalonzo Musyoka. Ndio papaka, unaona sisi tuko na yeye. Tunajua yeye ni mtu wa haki. Yeye hajawahi patikana na kashfa yoyote. Yeye anaongea polepole tu kama Kibaki, lakini ile sisi tunataka ni uongozi ili ambaye wananchi watafaidika na naye. Hawa wanaongea na nguvu na ukali na nini? Tumeona hiyo kali yao ni uongo tu. Kwa hivyo sisi mkituona, sisi tunataka Wakenya wafaidike. Na yule ambaye ataokoa Kenya hii sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo. Na kwa sababu mimi ni mtu wa Mount Kenya, na mnajua mimi kura yangu na mingi sana niliombea Ruto wakiwa kwa tiketi moja na Gachagua, habari watu wa Mount Kenya. Na mimi niwaambie watu wa Mount Kenya
wametoka kwa mheshimiwa William Samoei Ruto. Huko tumetoka na tumebeba mizigo yetu yote. Sisi mizigo yetu yote na safari yetu yote iko na mheshimiwa Dr. Cyril Kalonzo Musyoka. Na tunasema kitu moja kama watu wa Ushenyi. Kwa sababu Ruto walikuwa na tiketi moja na Gachagua. Ikiwa wamepeleka mswada ya kupeleka Gachagua nyumbani, through impeachment, tunataka waende wote warudi nyumbani, si ndio? Wakumbe dereva, wakumbe makanga. Mungu awabariki sana.